Naitwa Catherine Akondo kutoka Mwilala Village, Lukoe sublocation, Kakameka County. Kwenye hili shamba langu nimekuwa nikifuna mahindi kunia 15. Lakini kwa miaka 10 zilizopita imerudi chini mpaka kunia 6. Tumekuwa tukishangaa na wakulima wenzangu nini imetendeka katika hizi mashamba zetu. Lakini nikatembelewa ofisa wa kulima katuelezea kuhusu kulima na lime. Wakatufundisha eka moja tuweke lime kunia 16. Recommendation on quantity and application is not consistent and clear. This leaves farmers with no option but to broadcast. Broadcasting becomes expensive because the lime also lands in area that does not target the roots. We have been training farmers how to microdose. Microdosing is simply using small quantities of lime in the maize planting. This targeting the maize roots. Dig planting holes with the correct spacing. Add a pinch of lime in one bottle top that is flat filled into the planting hole. You can add DAP fertilizer if you have. Shamba langu liko na mafundo mzuri, ninaona mahindi ikiendelea vizuri, nina furaha. Kwa hivyo hata sina njaa katika boma langu, naona mwaka hii itakuwa sawa. Wakulima wenzangu wamekuwa wakinitembelea wakiniulizia nimekuwa nikifanya aje ndio mahindi ikakuwa hivyo. Asante. Ndio njaa imeisha. Sikuwa nimejua kwamba ukipima udongo alafu tumia lime mahindi inafanya vizuri. Mahindi imefanya vizuri sana.